Habari za jioni wote. Mimi ni Kado na hizi ndizo habari kuu za kimataifa za leo. Usiku wa leo. Huko Ufaransa, uchumi wa Ufaransa umeanza kuhisi athari za moja kwa moja za vita nchini Iran, huku kukiwa na ongezeko la bei na wasiwasi wa kiuchumi unaoongezeka. Duniani kote, Shirika la Afya Duniani linaendelea kushikilia tahadhari yake ya kimataifa kuhusu mlipuko wa Ebola Afrika ya Kati. Na hatimaye, mazungumzo kati ya Iran na Marekani bado ndio mada kuu ya kisiasa duniani leo. Mada tatu tofauti kabisa, lakini zote zinaeleza jambo muhimu kuhusu enzi yetu. Kutokuwa na utulivu wa kiuchumi, migogoro ya kiafya na mvutano wa kisiasa duniani. Leo hii, vita, afya na uchumi wa dunia vimeunganishwa kuliko wakati wowote ule. Tunaanza sasa hivi. Habari ya kwanza usiku wa leo. Nchini Ufaransa, athari za kiuchumi za vita nchini Iran zimeanza kuwapa wasiwasi mkubwa zaidi wachumi na masoko ya Ulaya. Kwa mujibu wa Reuters, mzozo wa Mashariki ya Kati unaendelea kudhoofisha uchumi wa Ulaya na kusababisha kupanda kwa bei katika sekta kadhaa. Reuters inafupisha hali hii kwa kusema, na nukuu, vita nchini Iran vinadhoofisha uchumi wa Ulaya na kusababisha kupanda kwa bei. Kwa nini hali hii inatia wasiwasi kiasi hiki? Kwa sababu mvutano katika Mashariki ya Kati unaathiri moja kwa moja mafuta, usafirishaji, nishati na masoko ya kimataifa. Na bei za mafuta zinapopanda, athari zake huhisiwa haraka katika maisha ya kila siku ya watumiaji. Mafuta, usafiri, bidhaa za chakula na nishati vinaweza kuwa ghali zaidi. Le Monde pia inaeleza kwamba wachumi kadhaa wanafuatilia kwa makini athari za mvutano wa kimataifa kwa ukuaji wa uchumi wa Ufaransa. Ripoti zingine zinasema kwamba makampuni ya Ulaya bado yanazingatia sana mabadiliko ya bei za nishati na hatari ya kupungua kwa kasi ya uchumi. Kwa nini hadithi hii inakuwa maarufu sana mtandaoni? Kwa sababu inagusa moja kwa moja uwezo wa kununua wa watu. Na leo, watumiaji wa Ufaransa bado ni nyeti sana kwa ongezeko lolote la bei. Kwenye mitandao ya kijamii, watumiaji wengi tayari wanazungumzia bei ya mafuta, gharama za usafiri na wasiwasi kuhusu shinikizo jipya la kiuchumi. Kwa nini hii ni muhimu? Kwa sababu vita nchini Iran haviathiri Mashariki ya Kati pekee. Pia inaathiri uchumi wa Ulaya, masoko ya kimataifa na maisha ya kimataifa ya mamilioni ya watu. Vyanzo Reuters. Vita nchini Iran vinadhoofisha uchumi wa Ulaya na kuongeza bei. Uchumi wa dunia. Wataalamu wa uchumi wanafuatilia athari za mvutano wa kimataifa. Makampuni ya Ulaya yanaendelea kuwa makini na hatari za kiuchumi. Na wakati uchumi wa dunia ukiendelea kuwa chini ya shinikizo, wasiwasi mwingine unaendelea kuwafanya viongozi wa kimataifa kuwa makini. Taarifa ya pili usiku huu. Shirika la Afya Duniani linaendelea kuweka tahadhari ya kimataifa kuhusu mlipuko wa Ebola Afrika ya Kati. Kulingana na Al Jazeera, WHO bado inachukulia mlipuko huu kama dharura ya kiafya duniani. Al Jazeera inafupisha hali hii kwa kusema, na nukuu, WHO inatangaza mlipuko wa Ebola kama dharura ya kiafya duniani. Kwa nini hali hii inaendelea kufuatiliwa kwa karibu? Kwa sababu baada ya janga la COVID-19, kila tahadhari mpya ya kiafya kimataifa inasababisha umakini mkubwa duniani mara moja. WHO inaendelea kutoa taarifa za mara kwa mara kuhusu visa vipya, maeneo yaliyoathirika na hatua za ufuatiliaji wa afya. Reuters Monde pia inaripoti kwamba nchi kadhaa kwa sasa zinaimarisha udhibiti wao wa afya na mifumo yao ya ufuatiliaji. Kwa nini hadithi hii inasambaa sana mtandaoni? Kwa sababu neno mlipuko bado ni nyeti sana kwa maoni ya umma. Na mara tu tahadhari ya kimataifa inapozungumziwa, miitikio inalipuka mara moja kwenye mitandao ya kijamii. Matokeo yake,
watumiaji wa mtandao wanafuatilia kwa makini takwimu, maamuzi ya WHO na hatari za ueneaji. Kwa nini hii ni muhimu? Kwa sababu migogoro ya kiafya duniani inaweza kuwa na athari kubwa kwa usafiri, uchumi, matukio ya kimataifa na utulivu wa kiafya duniani. Na katika ulimwengu uliounganishwa sana, mamlaka za afya lazima zichukue hatua haraka ili kuzuia kuenea kwa ugonjwa huo kwa upana zaidi. Vyanzo: Al Jazeera. WHO yatangaza janga la Ebola kuwa dharura ya kiafya duniani. Taarifa za mara kwa mara kuhusu janga la Ebola. Writers World. Nchi zinaimarisha ufuatiliaji wao wa afya. Na huku dunia ikifuatilia hatari za kiafya, mijadala inayoihusu Iran inaendelea kutawala habari za kimataifa. Taarifa ya 3 jioni hii. Majadiliano kati ya Iran na Marekani yanasalia kuwa swala nambari 1 la kijiografia duniani leo. Kulingana na Euronews, Donald Trump anadai kwamba makubaliano ya kukomesha vita nchini Iran sasa yamefikiwa na mimi na nukuu, yamejadiliwa kwa mapana. Mwisho wa kunukuu. Kauli hii inazua hisia nyingi kimataifa. Kwa nini? Kwa sababu masoko ya dunia sasa yanatumaini kupungua kwa mvutano Mashariki ya Kati. Reuters World pia inaeleza kuwa wawekezaji na serikali kadhaa wanafuatilia kwa saa hadi saa maendeleo ya mazungumzo ya kidiplomasia. Lakini licha ya matamko haya, mvutano bado ni mkubwa. Al Jazeera inaendelea kuchapisha taarifa za moja kwa moja kuhusu hali ya Mashariki ya Kati. Na kulingana na kile inachobaini, mazungumzo bado ni nyeti sana kuhusu masuala kadhaa ya kimkakati. Kwa nini hali hii inatia wasiwasi kiasi hiki? Kwa sababu Mashariki ya Kati bado ni muhimu kwa mafuta, biashara ya dunia na usawa wa nguvu za kisiasa duniani. Kuzidi kwa mvutano wa kijeshi kunaweza kusababisha kupanda kwa bei ya nishati, vurugu za kiuchumi na hali mpya ya kutokuwa na utulivu duniani. Kwa nini habari hii inasambaa sana? Kwa sababu inachanganya diplomasia, masoko ya fedha, vita na usalama wa kimataifa. Na katika dunia ambayo tayari imekumbwa na migogoro mingi, kila tamko la kisiasa kuhusu Iran linazua mara moja mwitikio wa kimataifa. Leo hii, wawekezaji, serikali na masoko ya kimataifa wanafuatilia kila hatua ya mazungumzo haya. Kwa nini hili ni muhimu? Kwa sababu makubaliano yanaweza kupunguza mvutano wa kimataifa na kutuliza baadhi ya masoko. Lakini kinyume chake, kushindwa kwa mazungumzo kunaweza kusababisha mvutano mpya wa kijeshi, kupanda kwa bei na hali ya kutokuwa na uhakika zaidi kiuchumi duniani. Vyanzo: Euronews. Donald Trump anadai kwamba makubaliano tayari yamejadiliwa kwa kiasi kikubwa. Reuters Dunia. Masoko yanafuatilia kwa karibu mazungumzo ya kidiplomasia. Al Jazeera. Taarifa za moja kwa moja kuhusu vita nchini Iran. The Guardian World News. Mazungumzo bado ni nyeti kuhusu masuala kadhaa ya kimkakati. Basi kwa nini kuunganisha uchumi wa Ufaransa, Ebola, mazungumzo kati ya Iran na Marekani na mvutano huu mpya wa kimataifa kwenye video moja tu? Kwa sababu pamoja hadithi hizi zinaelezea kwa usahihi kabisa wasiwasi mkubwa wa dunia ya sasa. Shinikizo la kiuchumi, migogoro ya kiafya, migogoro ya kimataifa na mvutano wa kijiografia. Mada hizi zinaonekana tofauti, lakini zote zinaathiri moja kwa moja maisha yetu ya kila siku. Na leo, uchumi, afya na siasa za dunia zimeunganishwa zaidi kuliko wakati mwingine wowote. Asante kwa kufuatilia toleo hili la Trending News pamoja nami, Kado. Jilindeni, walindeni wapendwa wenu na tuendelee kuungana pamoja katika dunia inayobadilika kila siku zaidi na zaidi. Kumbuka kujisajili na kuwasha arifa ili kufuatilia habari kuu za kimataifa kila siku. Ilikuwa ni Kado kwa Trending News. Tutaonana hivi karibuni.